Amara ni mtafutaji waliotagusana wa mamlaka ya afya ya eneo lake. Anaongea na watu walio na COVID-19 na wale ambao wametagusana nao. Amara atapokea taarifa sahihi zaidi ikiwa atakuwa na uhusiano mzuri na watu anaozungumza nao. Pia atafanikiwa zaidi katika kuwafanya wafuate maagizo ya mamlaka ya afya ya mtaa. Karim ametagusana na mtu aliye na COVID-19 na kwa hivyo huenda ana ugonjwa. Amara anamwita. Anajitambulisha na anaelezea kwa nini anapiga simu. Anamwambia Karim kwamba mazungumzo yao ni ya faraga na kwamba habari zake zote ni za siri. Amara anajua kuwa kutafuta waliotagusana kwa mafanikio hakutegemei tu kile anachosema na Karim, lakini jinsi anavyosema. Amara anachagua maneno kwa uangalifu anapozungumza na Karim. Anauliza aina tofauti za maswali kupata habari maalum kutoka kwake. Amara anamsikiliza Karim kwa umakini. Yeye hutumia maneno yake mwenyewe kurudia na kuthibitisha kile anachosema. Hii inamhakikishia Karim kuwa Amara anamsikiliza na pia humsaidia Amara kuchunguza ikiwa anaelewa kile Karim anachosema. Amara haharakishi mazungumzo. Anaacha mpumziko kumruhusu Karim wakati wa kufikiria na kukamilisha anachosema. Anamruhusu Karim kujua kwamba bado anamsikiliza kwa kutoa maneno madogo kama vile ninaelewa au mhm. Wakati wote wa mahojiano, Amara hamsikilizi tu kile Karim anasema. Yeye pia anajaribu kuelewa anavyohisi. Baada ya kujifunza kuwa labda amepatwa na COVID-19, Karim ana wasiwasi sana juu ya afya yake. Amara anajibu maswali yake yote na anamuonyesha Karim kuwa anajali ustawi wake kwa kuonyesha kujali na kumpa uhakikisho. Amara anamchunguza Karim kila siku kwa kipindi cha siku 14 cha karantini. Kwa kumjengea uaminifu na uelewano, anaunda uhusiano mzuri wa kitaaluma naye. Hii inamfanya kutoa huduma bora na kinga kwa Karim na jamii yake yote. Kaa salama, kinga jamii yako, fanya kitu kwa utofauti.